Hamjambo. Leo tunapiga pasi, sawa? Leo tunapiga pasi. Kupiga pasi. Hii ni pasi, sawa? Pasi. Hii ni pasi, sawa? Pasi. Hii inatumia umeme, kwa hivyo tunasema hii ni pasi ya umeme. Pasi ya umeme. Pasi ya umeme. Kwa sababu inatumia umeme. Lakini kijijini tunatumia pasi ya makaa. Pasi ya makaa. Sawa? Leo tunapiga pasi. Mimi ninataka kupiga shati langu pasi. Ninataka kupiga shati langu pasi. Pasi iko tayari. Kuna maji ndani ya pasi. Kuna maji ndani ya pasi. Sasa tutapiga pasi. Shati. Na mimi najua kupiga pasi kweli jamani. Tunaanza na hapo, sawa? Mungu wangu, subiri kwanza. Hey. Sawa. Ninapiga pasi. Mwalimu anapiga pasi. Ninapiga pasi. Sasa hili ni shati. Mimi ninapiga pasi shati langu. Ninapiga pasi shati langu. Nimemaliza kupiga pasi shati langu. Shati langu limenyooka. Shati langu limenyooka. Sawa? Unaona? Shati langu limenyooka. Nyooka, hapana. Nyooka. Sawa? Limenyooka.